tena katika darasa letu la fizikia katika channel ya physics, ikiwa ni experiment ya tatu katika rotational dynamics. Na hapa tuna swali letu lingine ambalo tunataka kufanya experiment. Nasema the aim of this experiment is to determine the value of acceleration due to gravity by the means of the compound pendulum. Kwamba kwa siku ya leo tutafanya experiment ili tuweze kudetermine the acceleration due to gravity kwa kutumia compound pendulum. And this apparatus ambapo hapa tuna rotor stand, hapa tuna wooden bar ambayo ni 100 cm. Then tuna cork part, kuna pini ambayo inatumika ku suspend the wooden bar. Anasema set up the apparatus as shown in the figure where the wooden bar is suspended by a thick pin through a hole nearest end A. The edge A is the first hole. So this pin ina suspend the wooden bar. Okay, anasema the holes in the bar are measured 5 cm interval. Hizi hapa ni holes. Na a distance kutoka one hole to the other hole is 5 cm. Record the distance h from G to the point of suspension. Asa anasema to record a distance from the point of suspension to G. G ni center of gravity. Na for this wooden bar in a 19 holes. And it is 100 cm long. Ili kupata center of gravity, utaacha huku holes 9 na huku holes 9. Ya katikati ambayo ni ya 10 itakuwa the center of gravity. Itakuwa imetenganisha huku kuna holes 9 na huku kuna holes 9. Then the distance h ni distance kutoka sasa ambapo utakuwa umesuspend this wooden bar in the pin mpaka the center of gravity. Anasema displace the bar through a small angle and find time for 10 complete oscillations. Kwa hiyo tutaweka wooden bar, tutakuja kuona, tutaiweka, alafu tutaidisplace at a small angle na tutahesabu 10 complete oscillations, tutarecord time for the 10 oscillations. Change the point of suspension so that the distance h is 40 cm measured from G. And again find time for 10 complete oscillations. At first, hii hapa itakuwa first point of suspension ambayo ni the first hole. Na anaposema kwamba the distance h iwe 40 kwa sababu this is the center na tumeshasema ni 100 cm, kumaanisha kwamba the center itakuwa ni 50. Kwa the first hole obvious it is 45 cm from the center of gravity. Kwa tuta change our point of suspension, itakuwa ni 40 from the center of gravity. Tutaendelea mpaka swali linapotujia. Anasema continue this procedure until you arrive at the hole nearest end marked G. Kwa tutaendelea mpaka tutapofika hole ya mwisho ambapo chini yake tutakuwa na center of gravity. You will have a total of 9 readings. Kwa tukishamaliza zote tutakuwa tuna total of 9 readings. Data zetu zitakuwa 9. Anasema tabulate your results and include a column of periodic time T. Kwa data ambayo tutazipata tutazirecord na tuta include periodic time. And as we know, kwa sababu tuna time, tuna number of oscillations, tutapata periodic time. Endelesha mkono juu. Basi tunaendelea. Tumesha set our apparatus kama tulivyoonyeshwa kwenye swali. Kama tulivyosema, this is the rotor stand. Tuna G-clamp kwa ajili ya kushikilia ile rotor stand isianguke. Alafu tuna wooden bars au cork pads. Tuna pin yetu kwa ajili ya kususpend, na tuna wooden bar ambayo ina holes. Tunaanza kwenye swali, anakwambia kabisa this is the point A na hii ni point G. Na tulipokisha kusema kwamba point G ni hole ya 10 ambapo ni hapa, ila swali natugai kwamba tuanze from point A alafu tuendelee kushuka. Kwa hiyo utaanza from point A na utarecord your distance h, ambao distance h kwa sababu hii ni 100 cm na hapa ni from G mpaka hapa hivi ni 50. Kwa hiyo hapa utarecord as 45. Anasema to suspend, then tuanze ku displace the bar through a small angle. So you will hold your wooden bar at a small angle, afu uta displace hapa, ikienda ikirudi inakuwa the first oscillation, ikienda tena ikirudi the second mpaka 10. Kwa tunaanza, you have to be attentive.
ukiwa na stopwatch yako hapa ikiwa 00 mark. Kwa tunaanza, tuna displace at a small angle kwa tunaachia. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Kwa utarekodi muda wako uliopata, according to mimi, nimepata 15.97 on utarekodi. Kuelekeza kwamba ususpend so that the distance h is 40 cm mark from g. Kwa itakuwa tunaelekea to the second call. Tutaweka. Narudisha stopwatch yangu kwenye 0. Utashikilia tena small angle. Uta displace. Unapo displace una start time. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. This time, nimepata 16.37. Kwa 16.37. Tunaelekea kwenye the other hall, maana ametuambia tuendelee hivyo hivyo mpaka tupate 9 readings. Kwa mpaka sasa we have 2 readings, tutaendelea mpaka to obtain 9 readings. We are going to the third hall, tutaweka, tuta disperse. Nimerudisha my stopwatch at zero mark, utashikilia tena, this is my disperse in small angle. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Nitarekodi tena muda wangu. This time tumepata 16.57. On the record 16.57. We are going for the fourth call. As we did the first time, my stopwatch is at zero mark. It is first at a small angle. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Tarekodi muda wangu. Tutaelekea tena kwenye the fifth call. Na space tena at small angle. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Tunaelekea, it's now the sixth call. Kama kawaida, we return our stopwatch to zero mark. If at zero mark, tashikilia our wooden bar, we displace at small angle, tashikilia na stopwatch. Pale inapoanza, ikienda ikarudi, first oscillation. Ila kuhesabu muda unaanza tu inapoanza. Tunaanza. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Tarekodi. Mpata 16.56. Tunaelekea hall nyingine tena mpaka data zetu ziwe 9. Sasa tupo kwenye hall ya 7.
Karamisha tena masikio kubwa cha zero mark. Ta displace at small angle. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Rekodi imeanza. Tunaelekea kwenye pole nyingine. Mpaka sasa tuna data saba, bado data mbili tuweze kufika requirements of the question. Karibisha my stopwatch at zero mark. Ta displace tena at small angle. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Tanikoli. Tumebakiza moja na mwisho. Karibisha tena my stopwatch at zero mark. Tuna displace at small angle. Moja, mbili, tatu, nne, tano, sita, saba, nane, tisa, kumi. Haya, sasa tumemaliza experiment. Swali letu ilikuwa inatuambia A alikuwa anasema to plot a graph of T against H. Ila hapo juu alitangulia kusema kwamba to tabulate our results and include a column of periodic time, kwa sababu kitu tulichokuwa tunakitafuta sasa ni time for 10 oscillations. Kwa hiyo ukichukua time of a number of oscillations unapata period ambayo uta include in your table of results. Alafu tutaplot a graph of T against H. Anaposema plot a graph of T against H, ikimaanisha kwamba T will be along Y axis, half of H will be along X axis. Nakushukuru sana kwa kuwa pamoja nasi. Fuatilia video inayofuata, itaelezea jinsi ya kuchora graph na jinsi ya kujibu maswali mengine yaliyobaki. Karibu sana.